Siweji si ya kupepa kila kitu. Siweji na pepa maji taka. Inatoka kwa choo na tissue. Sio parts. Sio condom. Yes, so kila takataka. Eti unanunua makaratasi ya sukuma unakuja kumwa kwa siweji. Yes, ikatengeneza yawe. Yes, ikafuro. And that's the challenges we are facing. So lazima watu wachue tofauti ya takataka na siwa chenye inafaa kwenda kwa siwa iende kwa siwa, chenye enda kwa dustbin iende kwa dustbin. Na si hivyo, shida yenyewe tutakuwa tumetatua. Kweli. So you can check from your photos chenye kinatoka. Kweli. That's the challenge we are. Kweli. Shukrani Deno. Mfalme. Ona sasa vile Manuel imekuwa noma hapa. Kuja hapa uelezee community kuhusu madhara kama hii. Siwa ni ya maji. Hebu chungulia hapo. Warusi. Aska magakuna muraniliza. Nakuna murio fulani. Outpost. Akifungua masiwe ni kaa huko Nairobi Water. Huko nani? Nikambe ni mimi. Siwe wewe ni. Sasa vile unaongea kwa video na vile unaongea kwa reel ni kaa kuwa na ka difference. Nikambe ni mimi. Yaani ni wase wengi ulan a lot kwa hizi bida. Mimi nitachua next. Yes. Yes. Macho zija. Use parts. Don't throw use parts inside the manhole. Don't direct drainage to the sewer lines. Sewer lines only for human waste and water. And water. Say water. Wali mimi kwa Ruben Center. Sisi mara kujanga namba 1. Naona kwa kiwanja huku nje. Kuna ngara outside activities outdoor. CBC ndio tupata sisi. Sisi hapa tumekuwa China ama Europe. Kwa sababu nje tulikuwa tunangara sana. Tulikuwa ndani. Na ndani waliokuwa nangara ndani nje tunawangaria sisi. Ushaona tofauti? Lakini sio na watu wote ni wazuri. Ule wa darasani, ule wa nje. Lakini sio kisha anahitaji mwingine. Ushaonesha huwa nje anachofanya si maana sana. Hata si maana sana, si maana kabisa. These are water blocking our toilets. Yeah. Used condoms. So watu to see direct. Mwalimu. Hapo unaona siwa iko na uchafu mingi sana bana. Siwa hapa ime watu watumii vizuri. Sasa shida ni hii. Ndinaleta hii shida. Wasi na kunywa nini hapa? Singani mpande. Walimu ni kupungua na pungua ama inaongezeka bado. Ndio ndio kesho ni pato. Use pads kwanza ni mingi sana. Sana. Na makaratasi zao plus ile. So hata ni kama KMS za around pia zina. Hapo ndo zina tupa vitu kwa nini? Na use syringes mimi.
There is use needles. This is a syringe. No, no. A needle. Very dangerous. Very dangerous. These are not supposed to be directed in the sewer. It's only for human waste and water. Eh? As my chemist is a cocoa tapia. No, a lot of needles. I love to imagine that I'm going to knock two animals or two animals. You know, then dangerous. Yeah? Kweli, jitu napeleka kambu. Hata kwa cheza hapa kutafuta. Hata atakuma, kuna jamaa akiambia mai kato kusa vya kukuma na kutafuta. Eh, mnamo. Kura mzee yu mzee alikuwa. Needles, very dangerous, eh? Hata situ kaifanyia solution. Eh? Mkwana ni mtu isolate. Eh. Bex joe is. Jua toto joe. Alaskuoni. Mimi nafaa tu kuelimisha watu. Things to avoid. Wewe kwani umepula hizi taka? Naonesha tu kali. Wala hizi ni use pads. Hazifai kutupwa. Kwa sewage. Use pads. No. Nikwambia nachoka, hizo mbwe mbwe anakukaraza. Nikao bonga na wazo wakijijo wako baesi wakitimbua. Tunafaa tufanye reshuffling. So jote hivi leo cha mtu. Hey, inafaa. Sasa ikifika hapo hiyo mbwe mbwe alafu tena ndakisha kwa kichwa. Anaanza kuonana nini tunaendeleza. Tunapoteza wakati. Kile nakuja ile ndogo kio. Yaani kwa pale bezi kwa President, President. Eki rais, wewe na rais kweli. Kuna mahali uambie watu katiba imesema aje wewe. Kila mtu akona uhuru ya kuamini vile anaamini. Alafu unaanza kuambia watu utachajiwa na disturbance creating. Anatembea na nini? Ile speaker mobile. Eh. Anataka hiyo rodi ya kwetu. Anakuja hapo anataka. Ndio huyo huyo. Usikia harufu. Zitu zazo hizi ndo kazi yetu. Alafu unaona vile zile vitu watu wanatupa. Alafu Duale anasema tunataka taka. Hii ni nini? Tunakula hadi. Wewe Duale kwanza yenyewe Duale hata kama. Hey! Sisi ni manguruwe. Kuna kati mmoja akipita juu anasema hivi ni manguruwe. Eh. Nimekuwa kwa nyoka. Eh? Aisa afuge nguruwe huko. Eh mabata. Akuja tingo hapa kuda. Ndio ingine ndio hii. No.
The man go out and who's taking me some domo? I will leave more than who's taking me some domo. Sasa hiyo taxin. Ukitema taxin ndio mbaya. Labda kuhusiana malaya. Wewe kule mtisa wako. E dunia ni mrafa hapo nafasi ya kuwa free. Sasa kila mtu akona life yake na. Wewe imagine nataka mimi nataka ukue vile mimi nataka sasa aje bana. Deja bado. Mwalimu China ukijaribu kupiga kelele hivi ati wewe ni nabii. Ndio utajua. China. Hata maloya si wengi. Inchi kuna loya wengi ni hawezi. Angalia Kenya. Kuna maloya wengi, kuiba ni daily. Bosingu anaiba na anatafuta wakili, shida wapi? Yuko poa. Unaona sasa vile hiko sasa baada ya kazi. At least, but unaona bado kuna ma needles. Needles ni mingi. So, tumie siwa vizuri, eh? Hapo kuna mtu. Makeme za area. Jeshi ndio hiyo, jeshi ya kazi. Jeshi genje. Ujua kwa za isiwa ni heri yako, ndiyo kwa za imetumua vibaya, unaambia